Ikiwa hawatabadilisha misimamo yao ya kuiba ya kusema wanabadilisha sharia kulingana na katiba, sharia haiwezi kubadilishwa kwa wiki mbili na itumike kabla miezi sita. Ni lazima sharia imalize miezi sita kwa uchaguzi mpaka ipitishwe process yake miezi Bibi leo wanasema wanabadilisha sharia leo kesho twende uchaguzi. Tumewaambia tego umewanasa, hawana njia, wataenda nyumbani. Tunasema wakikataa tunagawanya Kenya. Hakuna kupiga kura ndugu zangu.